Afrika unit na vibe, tunasimama like titans, vijana na ndoto zani, chini ya Evers tunashine bright. Sanaa zote sawaili, kutoka kuchora hadi kurap, talanta zote zinasukumwa, hakuna kulala, hakuna nap. Afrika, Afrika, tunawaka tukishine, Evers tunakinuka, talanta zote tunakuzwa. Afrika, Afrika, tunawaka tukishine, kupitia sanaa yetu dunia nzima unakuzwa. Kwenye dance floor tunasizwa, rasta zina dance kuni. Weka juu, weka juu chini, weka juu. 1, 2, 3. Sophia James, the school president at SK St. Stephen's Maraba Secondary School, and you are seeing it's a fine moment of celebrating the combined effort of the AGM and cultural activity at Maraba Secondary School, and we are pleased to have an event. I can see the members from the Africa unit, and also to congratulate you for the effort that you have made to appear at this place. Then I also want to thank our principal, Mr. Masibo, wherever he is, that he has done a very nice effort to ensure that this day has been fine and it is good as it is, and the support he has made to ensure that actually the day has been picked well. I also want to go on and thank our deputy principal, wherever she is. Actually, he has supported us, has ensured that this day has been accompanied by lots of the activities, and the support he has made with the encouragements and all the efforts he has made to ensure that the day has been up to this time well and good. I also want to thank the teachers of Maraba Fraternity. They have ensured that also they have supported the event, and up this time we are celebrating the event in a fine moment, and I want to thank them very much, and to urge them to continue the same spirit, continue helping the next occasions to be done like the way this occasion has been done, and all shall be well. Thank you. Hey guys, hope mko poa. I'm Chepngetich Precious from St. Stephen's Maraba. I'm in Form 4 North. As you can see, today is our cultural day. People are going to perform, like, kama kuna drama, una dramatize. Kama wewe ni model, you can model. You can sing, you can dance. Okay, for me, me the greatest scout. Last time nilikuwa Tanzania, nilikuwa nimechukuliwa Tanzania. Alafu naongoja next year. Nimepewa nini sponsorship. Niende US. I'm going to USA for my school. I'm going to represent my school. This is St. Stephen's Maraba. As you can all see, people are so amazed. People are dancing, watu wamechangamuka, and really love it. We like to appreciate our school principal, Crispinus Masibo, Mr. Crispinus Masibo. He's so good. By the way, I love him. Thank you. On! Scout, take your numbers. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. And it's over, sir. Line 2, open, open. Turn to left, turn to right, right turn. I command the scouts on duty. You march forward and raise the flag.
position. Salute! National anthem! Success, what I see. Walla, this is true. This is what I wish. Yes, yes, it will do. Marabasinwa, babe. Tuna piki, babe. This is what I wish. Yes, yes, it. Tukoshua. Situ tapita. Masibotu kiwana wewe. Twajona wa baraka. Situkoshua, situtapita. Masiboto kiwa na wewe, twajona wa baraka. Twafil twelea juju,
twapaa juu, twelea juu, twapaa juu, twafil twelea juu, twapaa juu, twelea juu, twapaa juu. Kuna vitu flani ni yani ni ya must. Kupita mti yani kwetu ni ya must. Na kama kuta kitu minada kuwish maraba success forever. Na kama kuna pahali wanapanga shit, hapa si maraba tumajipanga fit. Kama ni kuchiti sa tuji kuchiti 7 points forever. Tukoshua si tutapita masibo tukiwa na wewe. Tuajona wa baraka. Situ kushua, situ tapita. Masibo tukiwa na wewe, twajona wa baraka. Twafil twelea juju, twapaa juju. Twelea juju, twapaa juju. Twafil twelea juju, twapaa juju. Twelea juju. I wish ningemona na masibo nipige magoti nimpongeze hadharani. Mteule mkubwa maraba mchapa kazi ya choki anayepinga nani. Ametuvusha vikwazo wewe nami, ona maraba na vejenga. Elimu safi tunayo hapa kwetu na walimu safi pia. Acha nikupongeze kwa maendeleo hapa kwetu. Zidi baba tuongeze na masomo hapa kwetu. Karo ya shule unaelewa tunasoma bila shaka. Wacheni tu ni waeleze wa masibo kapania. Oh daddy, masibo cheza ni kuone. Masidingo, masibo mwacheni. Oh daddy, asa cheza ni kuone. Mteule wetu hapa, anayetetea wanyonge. Mpole mtu wa dini, hajachoka tunashukuru. Kwa mda mchache huu kazi yake ni dhahiri. Na maraba tupewe nini vilivyo kufa yeka vifufua. Karudisha nidhamu hapa shuleni na sisote tunashukuru. Sekta ya elimu afya nidhamu kero imepungua. Elimu na fuvi jijini wana shule wabukua. Ifikapo mwaka kesho ewe baba enda kwa amani. Asa tufiche ya nini masibu uongozi anaujua. Maraba mambo safi vitu wa afya kila kata. Maraba tuachapa kazi tunahuru bila shaka. Ujenzi shuleni ya muongeza na masomo ezefana. Masomo hapa maraba tunasonga mbele sana. Oh daddy masibo cheza ni kuone. Masidingo, masibo mwacheni. Oh daddy, asa cheza ni kuone. Mteule wetu hapa, anayetetea wanyonge. Asa wote maraba, tusimame imara. Imara, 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 na maraba tusonge mbele. Simama imara, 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 na maraba tusonge mbele. Hey, wanafunzi wote, simama imara, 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 na maraba tusonge mbele. You are here, moving in the mountain. I worship you, I worship you. You are here,
moving in the midst. I worship you, I worship you. Oh, you raise heroes, co-worker from the skip, light to the darkness. My God, that is who you are. You raise heroes, co-worker from the skip, light to the darkness. My God, that is who you are. You are here, moving in the midst. I worship you, I worship you. You are here, moving in the midst. I worship you, I worship you. Oh, you raise a hero's co-worker from thy skip, light to the darkness. My God, that is who you are. Ulio tenda, Bwana, ulio tenda, Bwana, ulio tenda, Bwana, kweli baba ni ajabu. Ulio tenda, Bwana, ulio tenda, Bwana, ulio tenda, baba, kweli wewe ni wa ajabu. Thank you. I have a song. Wacha tatu mwembei ajongea kwa kuwapa walimu shukrani wanayofanya. Wimbo huu ni wimbo wa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Mei tarehe nne, hapo mwaka juzi tuliwahi hapa Maraba. Walimu wote wakiwemo Bwana Opondo, Bwana Ocho na Bwana Masibo walitulaki mikono wazi. Woi, woi, asante nyi walimu kwa jitihada zenu kwetu. Kongole ziende kwa Bwana Ocho kwa kazi nzuri aliyofanya ya kutupa madarasa. Alitujuza wakati wa mitihani na kutupa ratiba zake ili tujiandae. Uoi, uoi, asante nyi walimu kwa jitihada zenu kwetu. Tamati nimefika, asante enyi wote kwa kunipa wakati. E Buganda folk song entitled Avagura. Yes, Avagura. This song was sung during a wedding ceremony. Welcome. Avaguro genda mraj chakara mrada, sevango genda mwidala tatatarara. Avaguro genda mraj chakara mrada, sevango genda mwidala tatatarara. Avago vago rimba, avago vago rimba, oseva rimba, rimba gulire gumazma, rimba gulire gumazma, gash, gash, gaunga, maunga. Bamwogera, baunga, mwogera, bamwogera, baunga, bamwogera, baunga, mwogera, bamwogera, baunga, bamwogera, baunga, mwogera, bamwogera, baunga, bamwogera, baunga, mwogera, bamwogera, masmasi, masmazetle, mazetle, masmasi, masmasi, masmazetle, mazetle, masmasi. Mas masi mas magulrek bancho. Mas mas. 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 Mlundu mlundu. Mlundu cheza na waya. Mlundu mlundu. Mlundu cheza na waya.
Mama ulole. Maulole. Agenda ngane giberera agenda nagnumos agenda nagnum enani nani anazaire nani anazaire nani anazaire nani nazaire mwikulum olumbelo chekacheka wetera wenyanga mungulu wenyanga wololol olumbelo chekacheka wetera wenyanga mungulu wenyanga wololol wana genda kuzani awoy awoy Zangorongoma, zerengoma, zerengoma, ao, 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 zangorongoma, tata, tarara, tata, yango veranga, mama yango verabrere, yango veranga, tata, tarara, tata, yango veranga, brere, mama yango verabrere, yango veranga, ha, yango veranga, brere, mama yango verabrere, yango veranga. Kadha, kutoka kidato cha kwanza, tayari kuimbia wimbo, yenye mada. Shule isonge mbele. Kaeni chini na mfurahi. Santini. Walimu wetu, songa nasi tusonge. Shule yetu, iendele mbele. Tawaombea maisha marefu. Muishi kama mlima wa Kenya. Walimu wetu, songa nasi tusonge. Shule yetu, iendele mbele. Tawaombea maisha marefu Muishi kama mlima wa Kenya Bwana Masibo songa songa nasi tusonge Shule yetu iendele mbele Tawaombea maisha marefu Muishi kama mlima wa Kenya Ongera Bwana Masibo Kwa kazi nzuri unayofanya Watu wengi shule mingi zinatumezea mate Ongera Bwana Masibo kwa kazi nzuri unayofanya Watu wengi shule mingi zinatumezea mate Asanteni ah. Yo, yo, ah, skia, ah, peer pressure na miada rati mapenzi ya chuo fala jo Detox me change location, zone clean as fuck my fuck Tume chill na KCC, drink ni safi ya taking bank, ah, yo Pia pressure na miada rati mapenzi ya chuo ufala jo Detox me change location, zone clean as fuck my fuck Yo, tume chill na KCC, drink ni safi ya taking bank, ah Nisafia to take in bank By the haters you make me famous Kila day I'm the topic niggas Na sezi rem na hawa masinas Prison isha to kemba Si anda redi Sina mada Tuntaka kuishi kigaza Hadiri wana isha kuwa rula Kesha na mbili ya rati Mapenzi ya chufu Ni clean Tume china KCC Ting nisafia to take in bank Ting nisafia to take in bank Skia Niko na message yende kwa nation No hesitation Ay, Ukiwa chini watakupanga With no progression Mi niko busy pigeni panganga Kwa nini kesho They be talking about giving some money Little niggas be talking about headshot me and my bro Asara the crap You know OG The gangster Little niggas won't talk about money They ain't got none I'll shoot with a headshot Yo niko daro elimu on top Paketo zompeni uko moka lazim Any designer watoke ya kibenzo right on left for us on a beam Yo, swezi repair di pachaka jeli kidogo na itishaga chopa Yo, you will never be my son Yo, pia pressure na miadarati mapenzi ya chubu ufala jo Detox umechange location zone kena smoke my fuck Tumechill na KCC, ding ni safi ya taking bang Ding ni safi ya taking bang By the haters make me famous Yeah Ende Ati, ati Davis kipa miuche za tunadhudha Ukikam kuna vile nita kududha Ala, cheki moro ameshikisha kiroma Akifika kuna vile uwafanya wana Yule nguna amepepesha kinoma Akifika yo steam kuwatoa Ala, akifika yo steam kuwatoka Ni debrije kwenye mike kimugadha Leta zoge tasembesha kimugadha
Nibanta na kimangoto si urasta na masibo akibonga si udigi. This time tumeka mkwakilisha. This time wanaluba kwa mgo. This time wanaluba kwa yo. Nararora mystery mtadani nimeban. Miss Pendy Bang, napenda vitu fine. Nikidunga off white, ninadunga on stage, mnabaki mestaga. Yo, mnabaki mestaga. Teke nya kwa mboki ndo nipate sekendinyo. Arufi ya mose tabudu fungo tiro. Teke nya kwa mboki ndo nipate sekendinyo. Arufi ya mose tabudu fungo tiro. Sao na mbogi wakiletezo stingo. Wadao kwa ngoru wakiwesho na malido. Shiko, shiro, sao na dingo. Ko, shiro, sao na dingo. Chiro, sahau na kacha jena on the lead like a maskia. Niko na brijo, keli jonto pia na skipa. Tukipiga verse, itabidi umewa. Tukipiga verse, itabidi ay. Adi soshi ame like, ame work so yo. Adi soshi ame like, so na weka gear. Come along, manza tubanjuke na matipito. Mina penda vile hizo haka zina TikTok. Kama left, ama left, right, shine, mbembe. Ikika sizia, utakia inawa. Unawa, wa, unawa. Wa, una wa, eh, skiza, tunajidai, dai, tunajidai, tunajibai, dai, stengeja tunajidai, dai, tunajidai, tunajidai, dai, yo. Mazee kwa hii life na one, lazima tu mtu akuwe too hard. Nesa tinzali, one key rap, take time ku build the craft. Nikishika mic na think a up, was, na think a was. Nikishika mic na think a was, was, na think a was. Kitu mazee kwa hii life na one, lazima tu mtu akuwe too hard. Nesa tinzali, one key rap, take time ku build the craft. Nikishika mic na think a was. Na spin car was. Nikishika mic na think a was. Na spin car was. Left right, this being an uncall. And then pass your joke drunk. My first one show up. Side your punch. Na kwa ngumu joke trust. Side my zig it bako na ash. Yo. Wait. Yo. Back in the scene, my niggas be trapping. You niggas really be lacking. I'm in the streets, I'm trying to come lapping. Bitch, you talking, you know how I be coming. With my boys in your OG. Yeah, he down. You niggas be lacking. If I pull up, somebody get wet. We talk, these niggas be papping. Yo. Yeah. Yo mlena tuku mpata fresh leo lazima mtatishie. Nankiuliza sikulo moka ama nchocha za kondo zukulisha. Najosikia mi mweza kukanji nilipata keta ngajek. Na ingavuta mambu serereka sema ni aje. Sikia yo mlena tuku mpata fresh leo lazima mtatishie. Nankiuliza sikulo moka ama nchocha za kondo zukulisha. Najosikia mi mweza kukanji nilipata keta ngajenga nda ingavu mambu serereka sema ni aje. Yo kumekamla mafleva one on one tuki nice my romance formation fiti dona bura mwezi tukiwa na tukiwa msoto story na ganji subi penda peremba peremba kutona kwenye ujua ni detox yo yo detox kumekamla mafleva one on one tuki nice my romance formation fiti dona bura mwezi tukiwa na tukiwa msoto story na ganji subi penda peremba peremba ukitona kwenye ujua ni detox yo yo yeah. I live na yo, yo, okay, it's money flow. Mina penna reacts. No drilling, no this, na penda vina clash. Yo, oh, yeah, geez, that's why these niggas are getting stabbed. Yo, man, skia, wait. Vitu manze kwa hii life na want. Lazima tuta go too hard. Na siya tinzali one key rap. Ili take time ku build the calf. Nikishika mic na spin car, wasp. Na spin car was, nishika mic na spin car was. Na spin car was, vitu manze kwa hii life na want. Lazima tunta go too hard, na siya tinzali one key rap. Ili take time ku build the calf. Nikishika mic na spin car was. Na spin car was, nikishika mic na spin car was. Na shit Cheki. Unajua nimekanga chini nikijiuliza, mbona hii mapenzi ya walimu na wanafunzi inaendelea kugrow. Cheki, tuanzie hapo. Ni Davis keep up on this. I don't beef, I'm cuckoo's back. Wezi claim me ni father na buda unawatoi. Keep talking, madem wana ni father ni wa yellow kama school bus.
Watch a man get straight to the point. Check it. See, ilianza hivi. Msichana wa form 3 alimpenda mwalimu why? Na mwalimu alikataa kuikataa hii relationship why? I guess that's why ilifika this far. Mwalimu wa math na fizo manzadi kufuza biology body parts. I guess the mother was a nurse, so alijua kumesha haribika. Cheki, story za kumeza P2 zili come late. While mwalimu alikuwa sharp and ambegu true, alikuwa unexpect two twins. Si alidoze na mode, so obviously alilearn lesson. Alithought atatoka from E to A. It's funny how mwalimu alimjenga slight improvement from E to future capital D. Bye bye. Na niko na shairi juu ya omunyu kwe shibambala. Karibuni. Enja kanga kwe shibambala, omunyu kwe shibambala, omunyu kwe shibambala, kurulanga kwe shibambala, numa la ishibambala, no nyomunyu kwe shibambala, obambula ishibambala, nganambala o shibambala. Shine shira no fulungula no nyomunyu kwe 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 shibambala. Eshibambala okusetyang, eshibambala okusetyang, engusetibiri na isumon, engusetibiri na isumon, chokusendala na isumon, chokusendala na isumon, enganga eshibambala ila samba eshibambala, enganga eshibambala ila samba eshibambala, mrio mno. French poem entitled A Good Life That I Admire. Valerie Anyango from One South. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, avec plaisir, je m'appelle Valerie de l'école Marabadoka Kamega, vous présente avec de la chorale, intitulée La Belle Vie, de Mahilis, sous la classe numéro 1319H. Amusez-vous. Un ami qui nous sourit. Des parents qui nous aiment énormément. Une sœur qui a un très grand cœur. Un frère qui nous emmène près de la mer. Une maison pleine de bonbons. Des jouets qui recouvrent les haies. L'été, toute l'année. Je vous dis que ça c'est la belle vie. Merci. Na shairi, juu ya Maria mama na mtoto. Maria ebu sikia. Nikueleza yangu moyo yaliyo nifanya mimi ili nikusimamishe. Kijana hebu sikiza, mimi bado mwanafunzi. Mapenzi si ya tamani, mapenzi si ya tamani. Maria hebu sikiza, mimi nimesha kupenda. Tuifunge yetu ndoa iwe siri ya wawili. Kijana hebu sikiza, mimi nimesha kupenda. Tuifunge yetu ndoa iwe siri ya wawili. Maria mbona menona, umecheza ngoma gani? Mapepo ya kikwandama, we utajifungua. Masikini mwana Mungu, nitapanda mti gani? Nitashuka mti gani? Imebaki kujinyonga. Waite, waite baba, waite kwa majina yao. Waite wanafunzi, waite kwa majina yao. Waite na wazazi, waite kwa majina yao. Waite, waite wote, waite kwa majina yao. Waite, waite baba, waite kwa majina yao. Kila mtu mwenda hivi. Thank you.
tuimbe tu ya kuabudu moja. Ya kuabudu moja, sindio? Kati kati ya miungu hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Oh, kati kati ya miungu hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana. Oh, ila wewe Bwana. Hey, ila wewe Bwana. Oh, ila wewe Bwana. Nipo tumefika hapo tuokoe muda. Kuna shairi na ni ya Kiluya. Hale, wali obtinyu, handi obtinyu po, ohuchenda, ohuloma loma katanende ouli eare, wali obtinyu. Leroko, avasungu barere findu findo holanga hosambu krrr, hallo, na embu hello, oriena, endi mfosa. Tisimtino, netindai, alari, mwihonyerango vi. Nina mwana bana na kuprasa mwana bana isimu. Hello, na embu hello. Oriena, endi meeting. Nihane, omsata nyanyanga Martin Breakers. Note mklasi, onyola mwalimbu A, E, I, O, U. Evule kambu krrr, ya gatola mo. Natuha na kaloha, avana. Kuvere kwe kangambu, amakayo, amalondo, obuova. Tawe mwalimu, kuvere kwe kangambu, a, e, i, o, u. Note msubitali, omnasi akafuala ikofi andi kanzu indafu. Luacha kangaso kwara, evule kambu krrrr, ya katola mo. Natuha nakalo, indana munda ifuire, mama afuire, lolako. Ogvera immobile. Noti ya mkansa, onyola pastor mbu, Bwana Yesu asifiwe, shikilia imani, abashiriki mbu, amen. Lwacha kangaso kamba, evule kambu krrr, ya hatola mo. Natuha nakaloha, abashiriki wakona, abandi babwereo. Lelaho, pastor misre isadaka, ogvera immobile. Sukra. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Mr. and Miss Maraba Secondary School 2024. Thank you. Natuonga comedy get ready. Tukimaliza hiki kitengo comedy ndio nafuata. Anaitwa Wisham Indakwa. Akiwa na Benjamin Konde. Get ready. Next. Very serious. Thank you.
maisha. Last year amekuwa Nairobi akimodel. Thank you, very nice. Thank you, akilini mwangu. Thank you, oh mara moja. Very nice. Ninayopitia ni kama umeniroga. Keep on smiling. I am a fan. Asante. Yamenipa gonjo. Oi, japo sija. Unatamani ukuwe kama yeye, si ndio? Unatamani umodel kama yeye. Siri ni moja tu. Siri ni moja, siri ni Mungu. Thank you. Nimempenda mmoja. Hizi hisi. Asante. Nitakwambia. Makofi yake tafadhali. Kashelo ya category. Kashelo ya category. Mr. and Miss Maraba Secondary School 2024. Tag number 2. Toto. Anaita Toto. Tag number 2. Very nice. Hey. By the time anafika form 4 ashaenda USA huyu. Jua kumodel. Back the wall of Jericho. They don't know, they don't know. They don't know what's going on. Asante, tag number 3. Tag number 3. When I get to my baby boo. I'll be soldier for you. I'm getting the time. Asante. You should know I got. Huyu pia atakuwa mwalimu. Huyu atakuwa mwalimu. Unaona tu mwanafunzi unajua huyu atakuwa mwalimu. Ameanza kuvaa denim shoes. Huyu atakuwa mwalimu lazima. Thank you. Is either mwalimu ama atafanya kazi kwa ofisi mahali kama Senje. Thank you. Tag number 4. Asante. Tag number 4. Ujapenda, ujapendwa. Unasemaje? Oh. Kama ujaumizwa, ujatendwa. Tag number 4. Mapenzi sio bidhaa. Mr. and Miss Maraba Secondary School 2024. Africa Entertainment Unit location. Inakuwa maridadi tena sana. Tag number 5. Ati? Huyu pia atakuwa mwalimu wa CRE huyu. Atakuwa mwalimu wa CRE huyu. Very nice. Thank you. Either CRE or English. Asante. Tumeshibana. Ananielewa. Ninamuelewa. Ila so jamila. Haya. Tumeshibana. Tag number 6. Huyu atakuwa daktari. Huyu ni daktari. Huyu. Daktari huyu. Daktari. Thank you. Huyu atakuwa daktari. Huyu atakuwa daktari. Huyu lazima. Thank you. Niko macho ya Joshua tulia mimi. For your love let me sing sing. Nishakulea hatari mapenzi. Next up. Ati, aha. Kuja, kuja tafadhali. Nataka tuimbe kwa pamoja, tuimbe wote. Asante. Kuna muda kama siami. Na kuna muda nikana pina na jini. Manapezi laku ndege mti. Niko mato ya Joshua tulia mimi. For your love, let me sing, sing. Nishakulea tari mapenzi. Tabu pipi ya kijiti. Ukilambo unacheka.
Tag number 8. Nataka wote tuimbe na tusemaje 1 2 Asinini wewe ndio maposta mi. Unaona bila amekuja na maposti. Unasema wote ati Thank you. Next, tag number 9. Tag number 9. Karibuni wazazi. Next chochote huyo ako form 1 mapenzi form 2 ai tanizika si umwe kitu si umwe chochote na umwa mapenzi jama mweze nimeridhika na bado akinipa na nipa na kuna siku tunapa thank you funo afunika next tunafika kwenye pa next eti uilumari Very nice, Sasa. Thank you. Will you marry me? Mambo Vlai. Will you marry me? Will you marry me? Thank you. You and me. To Seba. Tongue of power, Sana Seba. Very nice. You and me. Next. Very nice. Karibu sana. Thank you. Oya we, kweli benzi liko huku, napewa vitamu huku. No damn with damn with you and when winning mambo kibao na tena wanuku nimejawa na shauku natamani avuke huku sasa wao mina yekitambo anadunda tu shashita mambo yetu ya ndani hani to Sebastian ya ndani kwa ndani ananipa mambo so chini kitandani Mambo Vlai. Very nice. Will you marry me? Thank you. Pole pole tu, usiharakishe. Thank you. Wacha tulete sasa wanaume. Tag number 1. Mr. and Miss Marabo Secondary School 2024. Ati nini? Ati Tag number 2. Tag number 2. Tulisema huyo mwenye anakuja atakuwa mwalimu. Ako very serious. Very serious.
kihali flani mwaza kuna his kama kibaridi mwaza kuna his kama kikizidi poza na kiss I love it tag number 3 hizo nyuma na mwaza kuna chips kiuno laini bila ya delis wakitusumbu watu ya police mana wapendi unajua misi na hela very nice ila nikiona wewe ajuna tajiri ah baby unajua misi na hela mapozi tu pole pole ana pressure na mtu huyo ajuna tajiri na nafina kanivunga kanichanganya Thank you so much, Asante Sana. In your masahetu, my coffee. Mato place music kikuna unapona tunatana. Hello? Hello? Wazazi mmekuja? Muko? Sema mno sana. Wazazi, mfunze watoto wenu Kiswahili. Unapata mtoto mluya anasema papa anapika mwoko. Siku moja alienda kwa mluya siku moja nikampata akiwa amejihurumia hivi. Nikamuuliza, mluya wa Shange, shida nishi. Yambora, hongera ta mati. Chendi rahe shinduta. Hello? Wanafunza hello? Hello? Meshiba? Ama mmesau? Bas, mimi ni maamua hii mwaka nataka niowe. Na naoa msichana kutoka kwa Masibo the principal. Naoa msichana kutoka Bungoma. In case Masibo anikubalie leo, nitamwoa jana. Yani, imagine unacheka, nitaingia mbele kwa ofisi mbele yako mzazi na unanicheka. Yani Masiba kinikubali na msichana yake. Naja utoto yote. Ni mimi tu na ndoa. Mimi tu na ndoa. Mimi tu na ndoa. Nikienda ndoa tu. Kienda ndoa tu. Nikiingia kwa ofisi ya Mr. Masibo, kwa dustbini yake nikiangalia, kuna shingo ya kuku imeoga mara tatu, akaitwa mkutano, akaacha mbio akaenda. Lakini bahati mbaya ndio kwa dustbini ya mtaani kwetu pekue pekue. Utapata mkate kwenda kupekua imefungwa na pampas. Wazazi, halo? Mluwala? Mluwala? Mutomulai? Muri rakashin? Ah? Toto? Oryo sana. Munga wabariki sana. Mina ondoka. DJ weka ngoma. Selector. Selector. Raho! Ibala! Bane! Ibala! Bane! Waka wana! DJ! Utira, utira. Takatika. Pinja mesesi. Njombo gina nje. Makofi. Penis is acquired from the inner zone. That's the inner strength. The second principle is about the principle of failure. Consider a tree that has been cut. The tree will still sprout. Consider that there must be water and light. So what is water? Water in the life is that people support you. The light is the Lord that you serve. People, focus on your goal. Never struggle to have friends. Friends will come after you have success. But if you fail, friends are going to run away from you. The third principle and the last principle, the principle of wisdom. There's once a philosopher called Benny Hinn Walubengu. In his book, which he published, he called A Journey of a Dreamer. He said there are five things that you cannot change. The first thing is the skin color. You cannot change your skin color. You can't change your parents.
You cannot change your religion. You cannot change your background. But he gave some examples of what you can change. He said, you can change your tomorrow by doing something significant today. As I leave you with one question. Ask yourself, how do you pray? There are very many great people out here. But many wonder, why are they still great? Many wish to be great, but greatness does not come. If you want to be great, go back, love your family, separate yourself. Like a tree grows, it has many branches. So know your branch and know your future. Thank you. Sawa wanafunzi, utasikia tu mtu anasikia. Utasikia tu sauti inasema, Imagine, unapea mtu mpira, anaenda anafika nayo kwa goal, anapika nje. Bwana nikimaliza hapo tuonane tu huko nje. Tunakupiga viboko bwana. Unasikia bwana? Nilikumaliza tunapiga wapi? Imagine, form four anacheza dribble bwana. Anacheza dribble. Form one anacheza dribble. Imagine. Alafu utasikia mwingine anasema, "Oya. Mnasikia wale watoto wa form 2 wale wewe?" Mnawajua kweli wewe? Unajua ule mtoto anaitwa nani? Ule mtoto anaitwa nani? Anaitwa Phoebe wewe. Huyo mtoto atapata A. Unasikia wewe? Huyo mtoto atapata A. Alafu utasikia mwingine ati, "Wewe, nini na unashangaa? Kitu gani mpya hapa? Sikiza. Listen." Utasikia mwingine, "Nani, listen. Sitaki mchezo. Aya. Topics are maths, form 1. Hey, there are 68 topics, sawa? There are 68 topics, unasikia? Utaenda na, tuseme mfano mtu wa Sheng, anaenda hapo kwa kantini. Anauliza ati, "Nisaidie kangu mbwegzi. Na uongeze na mbili." Sasa utasikia sipa, "Ah, nani? Nani? Le, chukua pesa yako ndana na? Enda pesa yako nani? Nasikia, chukua pesa yako ndana na?" Alafu utasikia mwingine, "Drink of value number 1. Yeah? Utasikia, "What is core value number 1? Alafu utasikia ati, "Read, what is the meaning of integrity?" From now, mwende mwangali the meaning of integrity. Sema integrity. Alafu utasikia mwingine, Ribu yu mao. Ribu ni yamoki. Utasikia, "Ribu yu mao." Alafu utasikia, kuna mwingine ati, "Enywe, avana pa unyangu, tena kusu wa kefu wako." Ese nese emike sana ndi 92 ao na mitsange sheno aba ndu banjo bomusango muranga na mitsange sheno uri aba sana ba mulange nao vaya bire ilive na bwana li wambia waende wachimbe compost wanachimba kaburi. Alafu utasikia mwingine, "Nani hao watu wanasumbua waje? Hao watu wanasumbua mimi sana. Siri, kuja hapa." Utasikia, "Siri, kuja hapa. Nani unasumbua?" Nani? Uye nani? Uye nani nasema? Nani? Hao watoto wanasumbua mimi. Na wapenda pure. Mulalala kwa kengere. Munakura kwa kengere. Sita sio kusa. Sita nukurea. Wasasa wanasanga kwa furarao. Big up. Oliver Wasika from Form 4 North.
Wana mruhusu mbunge kuweza gagua gwaride. Walimu wetu songa nasi tusonge, shule yetu iendele mbele, na waombea maisha marefu, muishi kama mlima wa Kenya. Walimu wetu songa nasi tusonge, shule yetu iendele mbele, twawaombea maisha marefu, muishi kama
Mlima wa Kenya, ongera bwana Masibo kwa kazi nzuri unayofanya. Watu wengi shule mingi zinatumezea mate. Ongera bwana Masibo kwa kazi nzuri unayofanya. Watu wengi shule mingi zinatumezea mate. Santeni. Na wimbo ya pili. Karibu, karibu, karibu wageni, msije mkasema amja karibishwa. Pole kwa safari iliyokuwa ndefu, pumzika, pumzika, mmekaribishwa hapa kwetu Maraba. Karibu, karibu, karibu wazazi, msije mkasema amja karibishwa. Pole kwa safari iliyokuwa ndefu, pumzika, pumzika, mmekaribishwa hapa kwetu Maraba. Karibu, karibu, karibu wageni, msije mkasema amja karibishwa. Pole kwa safari iliyokuwa ndefu, pumzika, pumzika, mmekaribishwa hapa kwetu Maraba. Karibu, karibu, karibu PK, usije ukasema auja karibishwa. Pole kwa safari, pumzika, pumzika, umekaribishwa hapa kwetu Maraba. Karibu, karibu, karibu wazazi, msije mkasema amja karibishwa. Pole kwa safari iliyokuwa ndefu, pumzika, pumzika, mmekaribishwa hapa kwetu Maraba. Asanteni. Asante sana, makofi yake tafadhali. Thank you so much. Ala. Traditional category. Tag number 9. Kenenyo Kwanda. Yani the international band. This is DJ Weso. Weso's for fashion. Wanja mieto ginewe. Wanja mieto ginewe. Niga tena ni besbu. Tag number 10, tukuje haraka haraka tafadhali, tukuje. Tuharakisha tafadhali. Tuharakisha tafadhali. Karakisha tafadhali. Kutana naye hapo, kutana naye hapo.
juu. Nyala miyala. Tag number 12. Kalungo, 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 kalungo eteko. Asante. Kalungo eteko. Kugura eteko. Ni kalungo. Tag number 12. Tag number 13. Thank you. Tukuje tafadhali kuja kuja harakisha. Abana momulunji. Siba saba saba. Ulande khatowe. Beye mzimbati jo. Mr. and Miss Maraba Secondary School 2024. Asante, harakisha tafadhali, twende twende. Kuja kuja wewe. Tuharakishe wewe. Usikae sana kwa stage, time ni mbaya, usikae sana kwa stage. Sexy, I'm gonna die. Uzuri kakupu mama ruksa jidai. Harufu karafu ya Zanzibar marashi ya Dubai. Ala, si ucheki. Magi magi. Magi magi. Ati dance ya kudonjo ni dance ya ma. Dance kishika unazungusha. Right to the left unazungushia. Ini dance ya ma. Ati dance ya kudonjo ni dance ya maju. Dance kishika unazungusha mgu. Right to the left unazungushia juu. Ini dance ya maju. Ini dance ya maju. Ati dance ya kudonjo ni dance ya maju. Dance kishika unazungusha mgu. Right to the left unazungushia juu. Ini dance ya maju. Ini dance ya maju. Nilimwita hey kuja straight Kilimani. Msupa libambika nikisema ye ni mali. Na hang na majika ni form to na kill. Ini doba safina ni genge imeti. Babingine real kishika mic mimzi. Kulabu siyo free tukipopo na brizo. Na kwanga wameti wakijita wasani. Wana kwanga wameti wakijita wasani. Na manzi ako daily insta snapchat. Tali kama kaitisha. Juu kuna time nili. Nichunia siulitaka mini dedi ulitingisha kiberi onesha kudili nipo gado nipo fi adundi kati asema ushachukua noma kwenda we.
All of the boys, they wanna come to my yard. Touch up on my body, cause they know I'm ass. All of the boys, they wanna come to my yard. Kiss up on my body, cause they know I'm ass. Me and the boys, they wanna come to my yard. Touch up on my body, cause they know I'm ass. All of the boys, they wanna come to my yard. Kiss up on my body, cause they know I'm ass. Me and the boy, them sugar so sweet. Talking me the eye, cause she can't compete. Every time me come around, yeah, them boy, them go weak. Body so clean, so them like sweet, sweet. No me too real. Don't tell a phone to them but I'm gonna feel it. See me a fashion killer. The original gangsta real heartbreaker. All of the boys they wanna come to my yard. Touch up on my body cause they know I'm ass. All of the boys they wanna come to my yard. Kiss up on my body cause they know I'm ass. They know I'm ass. Tuwapigie makofi mazuri, mazuri, mazuri jamani. Asante sana, thank you. Thank you so much, Master of Ceremonies. Mheshimiwa wetu, Bwana PK, our case speaker, Senior Principal, Mbale Boys High School, Bwana Peter Omtiti, SEC wetu, CDF Office, Board of Management, PTA, wazazi, amchambo. Bwana Yesu asifiwe. Because of interest, sisi na maliza mkutano wetu kwa ofisi. Na sitaki kuenda mengi. Bwana Yesu, we thank you come and greet the people. Thank you for providing security. Hawa wanatupatia security ni watu wazuri sana. Wananilinda vizuri sana hapa. Thank you. Asante sana Bwana Principal, kwa mheshimiwa wetu PK Salasia, Board Management ya Maraba Secondary School. Wananchi, wazazi, habari zenu? Kwa majina mimi naitwa Bernard Nicholas. Mimi ndiye SEC hapo East Wanga, Lushea, Lubino. Saisi nimeshikilia DCC Mumias East Sub County. Mwenye ako nje kidogo kwa shughuli ya kikazi. Na niko na furaha leo nimekuja kwa hii function AGM ya shule. Na kwanza ningependa kumshukuru mheshimiwa wetu. I think ni mara yangu ya kwanza kukaa karibu na yeye. Kuna siku mheshimiwa nilienda shule nyingine hapa. Nikakuta wanafunzi wanasema PK, PK. Nikasema kuna nini? Mimi si PK. Nikaambia umefanana na yeye bwana. Ile kasi piki ametufanyia kwa hii shule yetu hii ni kasi kubwa sana. Mheshimiwa, watu wanakurecognize. Asante sana. So kuna programs ya serikali inaendelea na naomba wananchi tujaribu tushirikiane. Kuna program ya social development ya ku collect data kwa sababu ya watu wazee, orphans and vulnerables. I think imewafikia chiefs wamewaambia. So kuna enlisting. Tumeweza mheshimiwa kuajiri watoto wengi sana hapa. Mimi mwenyewe ndo niliwafanyia interview East ya Mumias East. Tumeajiri more than I think 70 something kwa kasi ambayo itaendelea for almost a month. So kuna pia distribution ya nets inaendelea. Kwa wale ambayo waliandikisha, mujaribu mshukue manets. Hatutaki kupata watu wanashikwa na malaria huku. Sawa. Otherwise sitaki kuongea sana because mheshimiwa wako hapa. Wacha nichukue fursa huu. Wananchi watukufu, iko ile njia ya kukaribisha waheshimiwa. Ni kusimama na tupige ile makofi yetu ya Nyayo. Wacha tusimame wote. Tusimame wote kwa heshima ya mheshimiwa wetu na tupige ile makofi ya Nyayo. Moja, mbili, tatu. Karibu mheshimiwa. Asante. Entertainment 100%. Na hii inaonyesha the spirit of excellence. The spirit of yani the spirit of excellence. Na hii nataka yenye menionyesha hapa imenyokoa kama wale watoto wa Nairobi. Watoto ambao wanajua we, dunia inaenda namna gani. Sasa hivyo ndo nataka performance yenu ikue hapo hapo. Sawa sawa. So mimi na expect kwa sababu last time tulikuwa na watoto ambao walienda university. Tulikuwa na watoto 78 students ambao walienda katika chuo kikuu kutoka Maraba Secondary School. Lingawa last tulikuwa na 40, but mwalimu mkuu ameniashua
ya kwamba this time round over 100 students they are going to the university. Jipige makofi tafadhali. Na ameniambia the reason ni kwa sababu namba iliongezeka. Walikuanga 111 but wakakufika mpaka 186 or something of the sort. Iko kwa big challenge. But ameniambia ile the mistake in your learn. So na saizi mambo imeshachemka hapa and you are going to take over 100 students wanaenda katika chuo. To assure you mwalimu mkuu that you are going to make sure tunaenda kuwajengea. Umesha already nionyesha tunaenda kujengea mahali huko. So that is the responsibility kwa sababu hiyo ndio the request. Kwa sababu hii yenu ya basi wakati nilikuja katika uongozi ilikuwa karibu milioni fulani ambazo zilikuwa zimelipwa. Nikaenda nikalipia kule Nairobi nika make sure kwamba basi yenu meipata. Alafu na kumake sure kwamba basari this time round mwalimu mkuu tumeiona hiyo daraja. In the next nataka nimalize naweka hizo angle lines na maliza nawekea pale. Watoto wenye walikuwa nasumbukana kwenda Shitoto na Lwasambi watasoma. Sawa sawa. Naanza na tena nimejenga ile nyingine huko Kamashia Bubole. Nimemaliza. Zingine sijibu mimi watoto ambao walikuwa nasumbukana footbridge nimemaliza. Angalia pale KMTC. Najenga KMTC na leta. Sasa nyinyi mkitaka kuwa madaktari Manasses mtasomea hapa. Nimeleta school naenda kuleta School of Clinical Medicine hapa. School of health, nursing, School of public health, zote zitakuwa hapa. Umesikia? Wanga technical wazazi pia naenda kuijenga vilivyo. In the next 1 month or 3 months mtaona na waletea basi yao. Naenda kununua basi ya pale nimeleta vitu mingi sana pale. So hiyo ndio maneno nataka. So mimi nataka kila mtu lazima uset the target of what you want to achieve. Nimesha set target ya kwamba nataka kuwa president wa Kenya. Nyakuba president wa Kenya. Hey, sasa wewe ukiwa hapa na mimi nitakuwa president. Eka baba morale, sio morale, sio morale. Hey, sasa nyinyi hao mama waliniamini mimi. Umesikia? Wakasema wanataka sisi vijana wa grow. CDF hapa huyu anaitwa Diana Ronji. Huyu ndio CDF chairperson. Hii walikuwa naona ni watu wakubwa kubwa lakini nilichukua mtu mdogo atuorganize anisaidie kupanga kazi. Na mnaona kazi inaelekea. Which means I also believe in the youthfulness of young people. Anaweza kupanga kazi. Mama Beatrice uko wapi? Yeye anakuwa kuongea mambo ya mama, anakuwa pale CDF. Mama Petronila yuko hapa anasaidia mimi kufanya kazi. Sawa sawa. So mimi nataka kila mtu ambaye yuko hapa a set target. Nataka uset target ya kwamba nataka kuwa daktari. Na ukiamua ya kwamba unataka kuwa daktari, God will make sure that you become a doctor. Kama ukiamua leo unataka kuwa lawyer, Mungu ata make sure kwamba utakuwa lawyer and you walk in that direction. So wanafunzi wa form 4 mko wapi? Beba mkono juu. Form 4 where are you? Form 4. So form 4 mnaniambia kwamba over 100 wanaenda katika university. Na mnaenda kumaintain. Mmeona vizi ya marai, nataka marai mwa challenge. Naona this time round waliwashinda, lakini next time naona paka mnaweza washinda. Mwalimu principal nimekuona. Sasa hatu etasa paka itabidi uongeze gear. Umeongeza eh? Alafu tutawajengea pia washrooms kama zenye tumejengea St. Paul's because of the performance, ili ya kwamba mtakuwa mnaogea malipa safi. Alafu hiyo nitakuwa agenda yetu. Alafu tuendelee mbele mbele. Sawa sawa. So wale wanyo wako form 4 nitakuja mmesikia. Because mko na basi nitaenda kuwabukia mkuje kule assembly of the National Assembly. Mkuje mukae pale. Niende niwanulie lunch. Mkuje mpaka kule nyumbani huko kwangu huko Nairobi. Sawa sawa. Mulire mwize kubeti mbaka. Sawa sawa. Na nikuje niwa encourage kabisa. Lakini lazima mperform. Mwalimu umesikia? Wale wenye watapata C plus usiwalete. Nataka wale C plus. Lakini watapata, they are going to get it right. Sawa sawa. So wanafunzi, may God bless you so much. Mimi, I support you 100%. Yani just be sure that ya kwamba you have an MP who supports you. I'll support you usome mpaka university, usome umalize college, tena nitakusaidia tena kupata kazi. Sawa sawa. Saa hii hata hawa mama hawa nime create job opportunities pale CDF. Kuna wamama wanatengeneza pale mayogurt, wanatengeneza mikate, wanatengeneza mamat, kuna wale wanatengeneza sabuni ya mwiti, sabuni ya liquid. And that one shows that kwamba hii Mumias East itakuwa another place in the near future.
Otherwise wazazi ekupaorio mno kwa ile support ambayo mnazidi kunipatia kama kijana wenu. Mzidi kuniombea, Mungu anzidi kunipatia nguvu, akili na maarifa ili ya kwamba nizidi kuwapenda, nizidi kuwafanyia kazi na roho yangu yote. Na niendelee kuwa kijana mzuri ambaye kila wakati hata nikiwa kule Nairobi najua watu wangu, wa mama wangu wako kule, wazee wangu wako kule, lazima nisikie wanataka nini. Ndio mliona ni make sure kwamba Mumias inafanya kazi. Saa hizi na make sure kwamba watoto wenu wanasoma through bursary, na make sure kwamba watoto wenu wanaendelea after form 4 wakienda mbele, na ku make sure mambo ingine na hapa na pale barabara zenu ziko sawa na vitu singine. Otherwise asanteni sana na Mungu awabariki. Na wale ambao walikuwa modeling na wale entertainment nitawaachia, wamefanya kazi mzuri sana. December nitawaletea platform, mtacompete alafu kuendeleza talent yenu na msome. Na hakuna mambo ya disco matanga. Mleta disco matanga siwaletei. Mmesikia? Saini kuso? Ikifika December mtafanya modeling mchana alafu mfanye lakini muna perform. Msipo perform nikipata report mnaenda kwa disco matanga na cancel hizo vitu na mtaiona. Sawa sawa? Yeah, otherwise na muendelee kuomba. Wale wenye wali perform entertainment taacha hapa shilingi 10,000 ambayo itawasaidia. Asanteni sana. Walimu wa shule. Mimi nataka tu
another stage unaenda unabadilisha viombio creative wear. Thank you. Next, kuja, tag number two, kuja. Fly you to Maldives for a day, then we fly back quick. Then we take a quick jet, fly straight to Paris. You fucking with the cream, de la cream. Move your tag number two. She confess. Say nobody hit it right like me. She confess. Man, I'm not a nanny. Buzz, big man, buzz. Big bang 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 bamboo. Buzz, big man buzz. Buzz, big man buzz. Next, buzz, big man buzz. Tag number big bang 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 bamboo. Three. Contestant tag number three. Next on stage, kuja. Tag number four. Let's go. Tag number five, kuja. Panda, just. Neza isha kwa hivyo itisha. Kiwashe kikichatisha. Kukuza tezi nivisha. Mivisha unaliza. Masharungu lonchizishe. Napenda kungu na kufurisha. Mezi tisa ini mivishe. Kushibishwa kungu lingiswa. Come here where zile wade you. Green body make a rock on ya. Asante. I know you seen your knee. Get the money, pass your papa. Wait till you want, way I know fit do for you. Why you want the book and one? Share you be kids that any. You better drop your body, I'm a sucker. Suffer with this body. Make we run, I'm on a thank you! Baby, you know. Tony Kazi, number tag number 7, yes, sir. Tag number 6, or 6, yes, sir. Ati, wewe. Ati. Thank you. Tag number 7. Tag number 7. Mr. and Mrs. Maraba Secondary School 2024. Africa Entertainment Unit location. Facebook. Wanasema talent pays. I tell you, bana. Thank you. Tune kazi. Tag number 8. Tag number 8. Nataka tuimbe wote. Kutoka. Wazaze mwachia kitu bana muimbe bwana. Ai. Ati one, two, let's go. Thank you. Tag number nine. Ati. Tag number 9. Ametulia mwalimu wa siara huyu. Ametulia tu, hana maneno. Chemistry. Kiboko nayo. Chemistry. Hey. Very nice. Leonie Mall. Lazima tu. Tag number 10. Sasa ndio hawa walimu wa hesabu. Walimu wa math. Wewe wa English. Mwalimu wa math. Upa ni wapi? Huyu anakaa kwa form 4 huyu. Naona ndio ni za form 4 za.
Thank you. Next up. Check your Mwalimu Gen Z. Mwalimu Gen Z. Mwalimu Gen Z. Generation Z. Very nice. Atina kupenda. Santi Akianani. Tag number. Le Ven. Mwalimu Kiswahili. Thank you. Next on stage, tukuje tafadhali, songa mbele. Hey. Thank you. Rialo. Tune. Hey. Tag number 13. Kuja, kuja tafadhali. Tag number 13. Thank you. Very nice. Ay. Very nice. Bukola, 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 bukola. Yani nasikia raha mimi bwana. I tell you. Hey. Bukola, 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 pole pole pole. Atuma. Ah, manu, manu, manu. Naifurahia manu. Oh. Tende kazi mzee. Kuja kuja bwana wewe. Time ni mbaya. Bas. Zisonga nzisu. Na mengi sijasema. Jinsi ananitekenya. Thank you. Usiku ananipata ina. Sani wambie pezi tamu. Thank you. Super MC Saburu. Thank you so much. Mr. and Mr. Maraba Secondary School 2024. Oh. Thank you. Tag number 2. Tag number 2. Our model soto maamua kila mtu apewe mwalimu tu. Ndivyo. Labda wezi jua, labda ni lab technician. Lab technician. Uli submit assignment kweli. Ah, bado. Bado. Ati. Next to stage. Anza kukuja. Cheki kakoti, cheki kakoti wewe. Adari, basta. Basta. Very nice. At least you wanna kitu different. Hey. Very different from others. Very unique. Bas. Ay. Adia mawapigia hivi. Asante. Ponyaje kila mtu. Lazima tu pole. Kuja, kuja. Cheki hiyo, na cheki hiyo nguo wewe. Wewe. Thank you. Ona mtoto vile ako na courage wewe bwana. Ona courage. Wengine hata kusimama hapa hawezi. Courage iko bwana. Anaitwa Toto. Nimeona mama yake alikuwa ameketi pale. Anatamani alienda wapi? Pole. Mama yake alikuwa around. Thank you. Tag number 3. Very nice. Wapi tag number 3. Ndio huyu mzazi wake. Umeona mzazi wake ndio huyu? Yule ameshuka saa hizi. Mamake ndio huyu. Thank you. Very nice. Ati, make sure hesabu ndio inakumaliza.
wakileta Kiswahili inakumaliza zaidi. Asante. Inakufinish. Tag number four. Nakwambia creative way inakuanga na vituko bwana. I tell you. Sasa unachukua gunia ya mahindi nyumbani unaunda nayo nguo ndio ndio. Hai. Na nilipochuchumia maji yakatoka ameloa. Ati. Tag number five. Ona hiyo nguo wewe. Kanguo kazuri sana wako. Sana. Kanguo kazuri kadress. Hey. Thank you. Tag number six. The creative wear category. Creative wear category. Thank you. Tag number six. Mambo Rai nakwambia ati usiangalie kwa meno, tazama kwa macho. Hivyo tag number 7. Tag number 7 ati mtaje hawamjui bwana. Nani anajua huyu? Hawajui, hata wanafunzi hawamjui. Tag number 7. Creative ya category. Dar es Salaam ae. Moto. Liwalona li. Vile mtaamua tu. Ai. Kwa hivyo leo lazima tutangaze wina. Kweli hiyo ngoma inasema hivyo. Lazima. Hatujui ni nani. Lazima tumtangaze leo. Leo leo. Na unajua wina anapata nini? Tujieleza. Tulia. Unasema mazuri yako. Tulia. Wacha nicheze chini. Huyo hapo huyu. Lazima tumtaje leo wina. Thank you. Tag number 8. Angalia hiyo nguo vizuri. Nguo nzuri sana hiyo. Creative wear category. Tag number 9. Tag number 9. Keep on smiling. Wacha mzazi akiona ukismile bwana. Oh. Dua zipi hizo bwana? Thank you. Kuja, fuata mbele. Songa mbele. Huyo ni kama kwa form 4. Hii sauti ni ya form 4. Hii squad iko hapa. Hawa ni form 4s. Angalia nguo wewe. Unaona hiyo nguo? Niliona nyingine huku. Tunaitanga maxi dress. Niliona kama hiyo huku. Maxi dress. Hii inakuanga ya wazazi. Ndio hivyo. Lakini sasa waona mwanafunzi ameunda. Inaitwa maxi dress. I tell you. Hii unaenda nayo kwa harusi. Everywhere. Popote tu. Thank you Sindani. Kwa mpigo. Uwe hawezi umu na umbu huu. Hakuna. Uwe hawezi umu na umbu. Asante. Buwa nzuri sana hii. Kama leo. Ati. Kama unaamini leo ni greater day. I'm so glad that you came out. Thank you. I'm loving every minute we spend, babe. You're the reason to everything that I am today. Thank you. I love the way you come around and touch me. Very nice. You give me, drive me crazy. I love the way you look. Thank you. Me, baby. Girl, you mash up my world. I love the way you come around and touch me. The feeling that you give me drive me crazy. I love the way you look and call me baby. But you're mine. Queen, oh. I never
Bag number one. Wewe jamaa hizi nyeshewa. Hawezi. Huyu hizi nyeshewa. Hakuna. Very nice. Make my days bright, brighter than the sun and the moon. You're all that I live for. You make my heart jump, you're the reason why it pumps. Girl, I come from, you're the one that I want. I can't go a day. Later, later, DJ. One, two. Queen, I'll never, ever, ever, never let you go. Make sure you're there. Dina wear. And I'll wear Dina wear. Big a look, kula wa achapi. Oneni yo luku nyinyi, nye mwoni luku? Piga luku kula wa achabi. Awaone luku. Luku safi. Piga luku kula wa achabi. Huyu jamaha na pressure, huyu. Anaka kama walimu, wale walimu wa physics. Wale walimu wa physics. Hawananga pressure. Anaweza kuja class na aseme good morning. Na arudi kwa ofisi. Amemaliza lesson. Clack, pong, clack, zami gang feel the shine. Mabati kwa uwe. Tag number three. Mabati za mine. Lagunya. Makati ziko fine. Kagwanda si original. Twist my real bad man na magalina shots. Straight jeans, cut off foot pants. Everybody ya fiat. Hini mbaya. Atori. Hini mambo mbaya. Ati. Toothbrush get out the dust fast. Ati. Everybody ya fiat. So me get my clocks. Everybody ya fiat. So me get my clocks. Clarks me prefer Clarks for the leather, yeah. Come on, ajue umepiga lukukali. Jishike uambie mwenzako yangu ni safi. Dina leo, mambo ya dina hii. Unajua kuna safa na kuna dina. Na kupata hii ni dina. Tag number two. Tag number two. Wacha nisikie kila mtu akiimba akisema ati nani? Mnataka principal? Prince yako hapa. Hawa. Biko, principal yuko. Imta kuna mtu wako. Sisikie wakiimba hapa. Hapa weka zile zingine watajua kuimba hizi. Hizi waache from Fuzo. Thank you. Tag number 3. Asira zangu na vituliza. Ukiongea nasikiliza. Yote sababu ya upendo. Bili bili baby. Vindi mchuvi ya kunyuniza. Yani uroda kupitiliza. Nimeumaliza upendo. Thank you. Hey. Look at the dinner wear. Angalia haina wear. Very nice. Very nice. Asante. Hiyo sasa ndo dinner wear. Baivo. Yes. Thank you. I tell you. Hiyo hata hata ukitisha ugali na omena yuko sawa. Kwani pressure iko wapi? Aha. Tuende kazi.
masikio yangu hakuna mwingine kumuona kwenye macho yangu ni bebe ni bebe hani nishusha na kumbia dino wa ya kategori nigege nigege mikoko tabani next tag number 7 dino wa ya kategori St. Stephen's Maraba Ati Akili ni mwamu Akianane Omara mwoga Dina wa kategori Yes Kama umeniroga Haya mapenzi Yameni pagonjo Kuna mwalimu ni mimona maali lazima tatufungia kategori ya dina wa Aezikosa Aezikosa Hey Amevaa dina Nakumia Lazima Hata kuna mzazi pia nimemuona. Amekupigia kadina kazuri. Nimempenda mmoja. Yes. Hizi hisia utakwambia wewe. Hebu tuimbe kwa pamoja. Kwani amjui kuimba togo maraba ni nini mbaya? Yaani kidogo. Utesa na nani wewe? Let's go. Mimi nataka ukiona hiyo hesabu unaitesa. Unaambia hesabu mimi au ni moyo hapa bwana. Mimi ndo niko. Mwalimu akimtaka kikuja namwambia mwalimu hapa eh. Si ndio? Inaenda nayo. Next tag number 9. Nina wa category. Vinachanganya. Very nice. Unikosa. Tag number 9. Tag number 9. You are my genie. Nani vuta hapo? Tanito aro Meta Unanikosha Unaniwasha Unaniapa Moyo wangu Unanikosha Unaniwasha Unaniapa Jamani mimi na baby wangu Biko Biko Hiyo sasa Hiyo ndo dina wea Unajua mimi ya kuambia usiki So kumati Napi Tumwana ngapi sofa Two Bili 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 Akianane Yes Lakini sasa dina wea mzuri Ile ya kwanza ndo tick Yes Ya kwanza Biga ya kofi Hini ya lunch Punguza wivu Punguza wivu nani Ah ah Tuseme ukweli, unajua lazima ni vizuri tukuelimisha pia. Ndivyo, ni vizuri tukuelimisha. Ehe. Dina wewe mzuri? Mzuri. Sasa unipate mtu kama mimi nikiwa hivi nimeenda dina aje. Ndio official kidogo. Thank you. I told you. Ndivyo. Yes. Fanya mambo yako mrembo tuende kazi. Dina wewe category. Dina Kategori Nakumbia Walimu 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 Tunarudi kwenu We will hold you accountable Walimu We will hold you accountable We have questions for you Yes Thank you Next stage After hii walimu natufungia Yes Lazima Biko Lazima Sisi tukona maswali kwa walimu Ehe Ina wea kategori Huyo ana pressure Unamuona vila anatembea tu Ana pressure Araingia Hilton Hotel Alafu akifika hapa analock kidogo
Sheba, how are you, sir? You good? Yes, tag number one. Tag number one, Bina Wea category. Luku Luku, Pamba Safi. Sometimes wale watu wanapenda kukosana na walimu, make sure mwalimu ndo rafiki yako mkubwa. Ndio hivyo. Yes. Kuna wakati niliwahi kosa kufanya cut. Nikamwambia mwalimu bwana nilikuwa nimeenda ball games. Akaniambia wewe ni mtu wangu. Wewe ni mtu wangu sana. Siwezi kukuacha. Nakujua. Unapataga tu 70. Wacha nikuwekee 60 leo. Ndio hivyo. Cheki Luku Pamba Safi. Huyu tunamuita Dangote ama tumuita Diamond. Wasafi mwenyewe huyu. Ai, huyu lazima akuwe mwalimu. Huyu lazima akuwe mwalimu huyu. Very nice. Walimu wakisikia nikisema huyu atakuwa mwalimu wanatetemeka. Juu atakuwa mwalimu mkali sana huyu jamaa. Huyu kosa kufanya sana. Asante. DJ. Super DJ unashikilia kidogo na kwa maridadi sana sana. Thank you so much. Watongo maraba tuko sawa. Yule kijana mwenye ameenda Juana Dina wa yako wapi pia akuje tu hata kama hana. Okay, yule wa kamera tafadhali songa. Good evening, sir. What is your favorite subject? My favorite subject is biology study. Kindly define what is biology. Biology is the study of living. Can someone say shh? Thank you. Please pardon? This is the study of living organisms. Thank you. Tag 3. Present. Hi, how are you? I'm fine, thank you. Give me the name of the name of today's event organizers. Silence. Cultural Day. Thank you. We are Afriqueer Entertainment Unit. Tag number 4. Yes. Good evening. Good evening. Which school is this? Which school? St. Stephen's Maraba. St. Stephen's SK Maraba. Pardon, which school is this? St. Stephen's SK Maraba. Thank you. Tag 5. Yes. Give me your school motto. Strive for excellence. Thank you, Akufo. Tag number 6. Yes. Good evening. Good evening. Kindly describe yourself.
Silence, please. I'm kind, honest, and obedient. Thank you. Tag 7. Yes, sir. How can girls best handle body shaming? How can girls best handle body shaming? What is the best way a girl can handle body shaming? Silence kindly. If you don't know, you just say pass to save on time. I don't know. Thank you. Tag number 8. Good evening. Good evening, sir. Who is the women rep of Kakamega County? Silence. Silence. If you don't know the answer, you can just say pass. It's beyond my capacity. I cannot answer the question. Thank you. Tag 9. Yes, madam. Tag 9. Yes. If we decide to crown you Miss St. Stephen's today, what one different thing will you introduce in this school? I'll start to fail. On our time, if you don't know, pass and give the mic to the next. I said that I'll start failing because this is my school of choice. Pardon? I said I'll start to fail because this is the school of excellence. You will start to, just say the word, start to? Drop. Okay, thank you. Thank you. Silence. To tag number 7, the women rep of Kakamega County is Honorable Elsie Muhanda. Right? Thank you. Tag number 10. Good evening. Good evening, sir. If you were crowned as Miss today, what will you introduce in this school? I will encourage my fellow students to how to dress well while in school and while in outside the school. Thank you. Tag 11. Yes, madam. Apart from you, who else do you think should be crowned Miss Maraba today? Pardon? Silence. Apart from you,
who else do you think should be crowned Miss Maraba today? Me. Thank you so much. Tag number 12. Yes, sir. Good evening. Good evening. Who is your role model? Who is your role model? My role model is Madam Dorcas. Why? Because I like the way he's teaching, dressing, and the way he encourages, and the way she encourages. Thank you, Tag 13. Hi, how are you? I'm fine. I believe you are in Form 2. Yes. Define chemistry. Chemistry is a branch of science that deals with the study of properties of matter. Thank you. Thank you. Tunyamaze jamani. Hello. Hello. Sema shh. Thank you. Tag number 1, male category. Good evening. Good evening, sir. If crowned Mr. Maraba today, what should you do that is new in this institution? I will just encourage all boys to wear properly and outside. Okay, thank you. Yes, madam. Give me 2 roles of a school principal. He is intelligent. He is caring. Roles of a school principal. Another word for role is duties. The duties of a principal in a school. He ran over the school program. He ran over the school program. He controls students. Tag number 3, boys category. Good evening. Good evening, sir. Who is the Minister of Education in Kenya currently? His Honorable. Silence. His Honorable. Ezekiel Machogu. Thank you. Eminem Zabibu.
mwalimu wetu amemuelekeza vizuri, na kila wakati kila mara huwa anawahimiza mshikane mkono, mshikane na walimu penye wamemfikisha hapa. Wengine walikuwa wanasikia tu YouTube. This time ataonekana ndani ya YouTube kutoka Maraba. Hallelujah. Hallelujah. Principal, your team is so good. You have a very energetic teacher here. Halali. Bwana, ningekuwa na uwezo ningekupatia ka top up. Ndio hao wengine wajue kweli kuna mambo mazuri. I'm very happy. Ninaona mmefanya kazi mzuri. Mnakusa vizuri. Kwa hayo machache, nitamkaribisha principal aongee na nyinyi. Makofi kwangu. Makofi. Shukuru wanafunzi kujiandaa. It was a very short notice, but still you have managed to make the day a great day. We thank Mheshimiwa for coming. We thank God for Peter Omtiti, senior principal. Na wageni wote ambao mmekuja kwa ajili ya siku ya leo, hasa wanafunzi, mmekaa na njaa mpaka nikawahurumia, lakini sasa mmekula bado hamjashiba? Mtajasia nyumbani. Sawa. I thank Africa for coming, making this day a great day, and every AGM you are part and parcel of us. Sawa. Next time we shall have rehearsal enough 1 week before they come, so that we prepare the phone properly, ndio? Yeah. Otherwise, I'd like to thank Africa for making this day a great day. We are going to appear throughout the world kwamba we have had a good day. Afrika na ukungu, ndoto zikiwa hai, hapata lata huu.